Toka hapa tunasema tunataka kuona kama Wakenya wote waneunge pamoja. Jamaa wanaongea juu ya mambo ya ati mtoto wa Mau Mau. Mtoto wa Mau Mau. Sasa jamaa mimi sijui kama yeye anajua Mau Mau ilikuwa namna gani. Mau Mau mimi nilipeka wakati wa hali ya hatari. Ilikuwa ni mbaya sana. Wakati hiyo ilikuwa radio inatangaza kwa Kiswahili ati wa Kikuyu, wa Meru na wa Embu yote hatari. Ukiona moja piga ripoti kwa polisi mara moja. Walikuwa wananyanyaswa. Kule kwetu kuna kisiwa ndani ya Lake Victoria inaitwa Mageta. Mau Mau walikuwa nafungwa huko. Hata wazee Waruru Kanja marehemu walifunga huko Mageta. Na walikuwa na tesa kweli kweli, tumeona haya. Hii ndio sababu Jaramogi alipokuja katika bunge. Jaramogi ndiye alipeleka mswada kwa bunge. Kuangaliwa kwa hali ya jela vile Mau Mau walikuwa na tesa ndani ya jela. Kule Hola, kule Manyani, Kirigamiti na kadhalika. Ndio wakaongea wakasema ya kwamba Mau Mau ilikuwa ni liberation movement. Na wakapiga ni mpaka Kenyatta akasema Kenyatta ndio kiongozi ya watu wetu. Yeye na wale wote ambao walifungwa wakati hiyo. Bwana Gikonyo Kiano ambaye alikuwa mbunge wa hapa Murang'a ilikuwa inaitwa Fort Hall. Alimkataza Jaramogi akasema hapana, wale walikuwa viongozi wakati ile, lakini sasa si ni viongozi. Kiano opposed Jaramogi and he was the representative of Murang'a here. Baadaye watu wa Murang'a wakatoa taarifa wakasema wanaunga Jaramogi mkono. Kule Eldoret wakasema tunaunga Jaramogi mkono, na Mombasa na kadhalika. Ndio Jaramogi kaanza movement inaitwa Uhuru na Kenyatta. Wengine wakasema Jaramogi alikuwa anasema Kenyatta na Uhuru. Wale walikuwa wanasema Uhuru na Kenyatta. Tupate Uhuru kwanza alafu Kenyatta tolee jela. Jaramogi akasema pana, is not Uhuru na Kenyatta, is Kenyatta na Uhuru. Kenyatta afunguliwe ili atuongoze kwa uhuru. Tuelewana vizuri? Kwa hivyo yule jamaa ambaye naongea ati yeye ni mimi mtoto wa Mau Mau hajui. Wakati shida ilikuwa mbaya kabisa katika taifa hii, Wakenya walimuungana pamoja, Wajaluo, Wakikuyu, Wakamba, Waluhia, wote walikuja pamoja. Kwa sisi tumesema tunataka Kenya iwe kitu kimoja. Hapana leta siasa ya ukabila ya ubaguzi. Raila ni adui wa Kikuyu. Wakati wagiza tena chama moja, mimi nilikuwa pamoja na Kenneth Matiba na Charles Robia. Nilikuwa nakujaga hapa hapa Embassy House kwa kama Matiba. Tunakaa hapo kutoka asubuhi mpaka jioni. Tuliposema kama ni mbaya ni mbaya. Kama ni mbaya ni nini? Mimi na Matiba na Robia tukasema tutafanya mkutano kule Kamkunji. Tuulize wa Kenya kama wanataka multiparty au hawataki. Nyayo walisema haiwezekani. Itachukua miaka 100 kabla Kenya haijakuwa multiparty. Basi tukakaa na Matiba. Tukubaliana wewe chukua wale watu matatu yote. Wasanye watu walete kule Kamkunji. Mimi nitaleta watu wa Gor Mahia hapo kwa Kamkunji. Tutaenda. Tutasema wapende wasipende, tutafanya nini? Tutaenda. Pas. Ilikuwa ni 7/7. Ilikuwa ni hivi 7/7. Kufika 2, Matiba na Robia walichotwa. Wakupeka ndani. 4, baba akachotwa. Pelekwa ndani.
Silipelekwa ndani? Eh? Tulipelekwa ndani wakati hiyo mpaka Matiba akapata stroke huko ndani. Rubia vile vile akapata majeraha huko ndani ya detention. Karibu sauti yake. Sio? Wakati huo huyo bwana Gacheta alikuwa dio ya bwana Nyayo. Si alikuwa dio ya Nyayo? Alikuwa dio ya Nyayo. Wakati tulikuwa tunapigana na Matiba na Rubia na wale wengine. Kwa mimi nimekuwa pamoja na Wakikuyu tangu zamani. Isitoshe, ulipokuwa tumegawanyika katika upinzani, nani achukue? Nyachae anataka, Saitoti nataka, Wamalo anataka, Kalonzo nataka, Mudawiri nataka. Mimi ndio nilisema Kibaki tosha. Kama nilikuwa mimi sitaki wa Kikuyu, sikujua Kibaki ni Mkikuyu? Sikujua? Sinijua? Lakini nilisema Mkikuyu ni Mkenya, anaweza kuongoza kama watu wengine, sio? Kwa hivyo hii jamaa ambayo nasema ati Raila ni adui wetu, adui, mimi nilifanya kitu gani? Fanya kitu makosa nimefanya? Tufanye vile vile. Isitoshe, mimi niko hapa na Adhoni. Adhoni, Adhoniwa, mtoto yangu junior, bibi yake ametoka hapa hapa Kandara. So, na mimi niko na wajukuu wawili hapo. Fidel vile vile bibi yake alikuwa anatoka huko upande ya Kiambu. Kwa hivyo nikikuja hapa mimi nakuja kwa Adhoni. Si mimi Adhoniwa? Si mimi Adhoniwa? Sivyo? Kwa mimi nataka kuambia nyinyi, tunataka tuungane pamoja. Mko tayari? Mko tayari? Tutembee pamoja. Tunaye pamoja. Lazima nasema tutembee pamoja, ndio mkono hapa. Vijana msilale. Vijana msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mama msilale. Hello.